warungku mau mencuri. Alasan kesana, Your Excellency the President Dr. William Ruto, Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellency Governor Cecily Mbarire, and the other excellencies who are here with us, members of Parliament, members of the County Assembly, the fraternity of the clergy, our bishops and pastors, na Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Mwalani arogoswa. Gedi ya yugo nyundu wa mwalani. Asante sana. Your Excellency, seeing you seated there as the President of Kenya, I will only say that indeed this is the Lord's doing. And it is marvelous in our eyes, because we know where you have come from, na tumetembea hii safari pamoja. Mimi nataka niseme kwa niaba ya constituency ya Runyenjes, tunashukuru kwamba umechagua kututembelea hapa Embu, na tuko na furaha sana, sababu kama vile mwenzangu alisema, mimi nilikuwa kwa hiyo bunge ya 12th Parliament na hatukuona tukitembelewa. Unajua kama unapenda watu unawatembelea, si ndio? Na unaenda kuwasalimia. Na ukiwa pale unajua shida za watu wako, si ndio? Kwa hivyo tunaona wewe unatupenda na tunashukuru sana Your Excellency. Sasa mimi sitaki ninene maneno mengi, lakini ni vizuri niseme tunafurahia huu muhula wako sana, kwa sababu tunaona huu ni muhula wa urejesho. Tulipoteza mambo mingi sana kwa sababu moja tu, ati kwa sababu tulikuwa marafiki wa William Ruto. Nakumbuka tulikuwa na barabara inaitwa Kadageri Rukuriri Kadageri Kigumo Kavengero, na tukaweza kuipitisha pale kwa budget tukiwa pamoja na Mheshimiwa High Excellency, lakini ikatolewa. Kwa sababu gani? Ati sisi ni marafiki wa William. Tukawa na ile dhoshi damu, na ikakuwa advertised kwa papers, Daily Nation na Standard. Lakini baadaye kidogo tukaambiwa haitajengwa. Sababu gani? Sisi ni marafiki wa William. Sasa mimi niko na furaha sana. Mimi naona huu ni muhula wa urejesho. Yale mambo yote yenye tulinyang'anywa, sasa tunarudishiwa wakati gani? Na mimi vile nimeona umeanza kupanga hii kazi, mimi naona itafanyika. Unajua Waswahili wanasema siku njema huonekana asubuhi. Nimeangalia nikaona vile unapanga kazi, nikaona hii ni ile siku njema Waswahili walisema. Ishaonekana. Ile mambo tunataka utatusaidia tupate. Na ni vyema niseme asante pia Your Excellency, kwa sababu mimi sikujua kama ni siku moja nitawahi kuwa chairman wa committee ya bunge. Sasa hii tunasimama hapa chairman wa committee ya labor, sio mwingine, ni yule anaongea sasa hii. Unajua tangu mwanzo wa dunia hakuna mkorino waliingia hiyo parliament. Mimi ndio mkorino wa kwanza kuingia bunge, na tena ndio mkorino wa kwanza kukua chairman wa committee. Na unajua niliangalia wale watu tulipewa hiyo committee na wao, out of 15 I am the youngest, just imagine. And that is because of one William Samoei. Na nyinyi niliwaambia siku moja nitakuwa rais wa Kenya, amuku wa vitu. Eterai. Maundone kavora, karate kuo. Sasa, kwa niaba ya Wakorino, Your Excellency. Unajua, umeona kwaya mingi zikiimba hapa.
Umeona Catholic wameimba vizuri, ACK wakaimba vizuri na wale wengine. Wakulino wamejaa hapa, hawajaimba. Sasa hapo mwisho kukipatikana nafasi kidogo, kuna wimbo tulikuja nayo. Usiruhusu turundi nyumbani nayo. Tutaimba kidogo, si ndio? Na